Leo tuko hapo sehemu Kaloleni kwa niaba ya Direct Aid tumelete chakula cha kufutari, na vile utaona hapo kuna watu walikuja kupokea chakula hii kwa mnasa wa Ramadhan. Na hii ada tunafanya kila mwaka ifika Ramadhan, tunagawanya watu ambao wajiwezi chakula ya kufutari. Na tunashukuru pia serikali, tuko na sisi hapo DC pamoja na chief tangu jana wako na sisi, na tunafurahi tuwe pamoja tufikishe chakula msaada kwa ambao watu wamefunga na hana uwezo ya kufita, kupata ufutari. Shukuru shirika wa Waislamu ambao wahusika kuwasaidia Waislamu ambao wamefunga kwa hii mwezi wa tukufu wa Ramadhani, na ni furaha sababu Waislamu wengi wamefunga na wengi wao pia kwa katika hii sub county Kaloleni wako na shida sababu Waislamu wengi hawana chakula ya kufuturu. Tunaomba washirika wa Waislamu ambayo wahusika kuwasaidia maskini mayatima wote wasidishe hizi faida ambayo wameletea wananchi. Pia tunaomba ya kwamba kwa kila vile mwenzangu alikuwa anatangulia mbeleni alisema kila mwaka huwa wanasaidia kuleta hiyo ufadhili wa maskini wa Waislamu ambao wamefunga. Kwa hakika kwa sasa hii maisha ni magumu sana, kwa sababu wa mtu kulea familia peke yako si kazi rahisi, na kuna changamoto nyingi, lakini kila hali lazima ukubaliane nayo kupitia mambo mengi magumu, na huu wakati hasa hasa wakati wa Ramadhani biashara zenyewe zishakuwa ngumu. Sasa hii kula kwenyewe pia nako ni shida, kupitia hali ngumu sana katika maisha. Sasa hii mambo ni magumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru hasa hili shirika kutokea Danzi kuja hapa Maliwani na kutupatia msaada. Pia kwa shukurani, manake si rahisi kwa mwingine wa si rahisi atakamoyo, lakini sasa hivi si twashukuru. Kama hivi sasa tumpata chakula, jana pia tumpata chakula, twashukuru alhamdulillah.